Over 60 tourists were blocked while on their afternoon game drives on Saturday after protesters barricaded routes to and from 11 lodges and camps neighboring the Maasai Mara Game Reserve. The protesters, believed to be joint land owners of Naboisho and Mara North Conservancy, used logs and branches to block roads at Kicheche Valley along the Olare or Rock Bridge and Sojo Bridge, Reyet Lenkopito. The landowners are seeking independence from the management of over 60,000 acres of wildlife conservation area after registering their own tourism outfit, Koyaki Mara Land Holdings, who command a 40% landmass of the conservancy. The situation almost turned violent after a contingent of police officers tried to use force to clear the road. Hii ni msosa ambayo imeendelea kwa muda mrefu. Hii msosa ilianza 2018 mwezi wa 10. Na ilianza kwa sababu sababu ya usimamizi ambayo ilikuwa inataka kubadilisha ya conservancies. Na hii msoso iko kati ya conservancies mbili. Moja ambaye mahali tunasimama ni Mara North Conservancy na mahali pengine inaitwa Mara Naboisho Conservancy. Tulijaribu njia zote. All conflict resolution mechanism. Tulijaribu. Kwani tuliandika mabarua kuandikia wahusika, tulianza na wenzetu ambaye ni wasimamizi wa management kuambia kwamba msibadilishe usimamizi. Ya pili, tukaelekea kwa serikali ambaye tuliandika mabarua kwa county government and the national government kupitia kwa DCC. Haya yote ikaendelea na hatukupata suluhu.